I understand and what I know, if you are truly a servant of God, you are working for this heavenly God, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, you don't need to look for favor. Lakini favor ndio itakutafuta watu wa Mungu. Hauhitaji kudanganya watu. Hauhitaji kufanya sarakasi ndiposa ya kwamba atujulikana ama nini. Hapana. Wewe ubiri vile unaubiri, imba vile unaimba, but Mungu mwenyewe ataleta kibali kwako. So let us please, wale ambao wameanza kufanya sarakasi ili ya kwamba sijui attract attention ya crowd, you are doing a useless work. Wewe trust in God, yule Mungu ambao unatumikia, ndiye ametenga kile kikundi ambacho utahudumia. So hii mambo watu wanafanya masarakasi kwa makanisa ama wapi ndio wajulikane, ngo.